Rais Dr. Shein akiwa ofisini kwake Ikulu mjini Zanzibar alipata fursa ya kuiona meli ya MT Mkombozi namba 2 ikiwasili kutoka ukingoni mwa pwani ya Zanzibar ikitokea usawa wa kisiwa cha Chumbe na kuelekea katika bandari ya Malindi mjini Unguja ilipokwenda kutia nanga. Meli hiyo iliyotengenezwa na kampuni ya Damen Shipyard ya nchini Uholanzi iliwasili rasmi katika bandari ya Malindi Zanzibar majira ya saa 5 za asubuhi na kupata mapokezi ya aina yake. Wafanyakazi wa wizara hiyo na viongozi wao pamoja na wafanyakazi wa taasisi nyingine za serikali na sekta binafsi waliungana pamoja na baadhi ya waandishi wa habari waliohudhuria katika eneo la bandari ya Malindi mjini Zanzibar kwa ajili ya mapokezi ya meli hiyo. Katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Abud Jumbe akatoa taarifa kwa wananchi. Hii kampuni ya Damen Shipyard ina yadi kama 35 duniani. Kwa hivyo hii kazi ni ya wao. Sasa wao walichagua kwenda kuiundia China na kwa sababu zao mbalimbali na sisi tulikubaliana nao. Uwezo wa meli ni tani 3500 za mafuta aina ya petroli, diesel na mafuta taa na mengineyo ambayo yashakuwa refined. Katibu Jumbe ameeleza kuwa meli hiyo ni meli ya mafuta yenye urefu wa mita 86.2 na yenye uwezo wa kupakia tani 3500 za mafuta kwenye visima 4 vilivyomo katika meli hiyo. Niwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa kufuatilia kwa makini juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama ilivyoelezwa kwenye ukurasa wa 152 kifungu cha 90 katika kifungu kidogo cha 4 ambacho kimeagiza kwamba serikali itanunua meli mpya ya mafuta kwa ajili ya matumizi ya Zanzibar. Hizo ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein katika kuhakikisha sekta ya usafiri na usafirishaji inaimarika kwa kiasi kikubwa, ambapo mnamo mwezi Disemba mwaka 2015 meli mpya MV Mapinduzi namba 2 iliwasili Zanzibar ikitokea nchini Korea Kusini ilikotengenezwa, ikiwa ni agizo la Rais Dr. Shein la kununuliwa meli hiyo.